security, unajua mimi na hustle, si ndio? And then I was struggling sana, nikipata pesa kidogo I use kukununulia kakitu, a small small gift, si ndio? Okay, I made a mistake, yeah. Kusema yes, then baadaye nikakuja ku realize asla really, yeah. How could make mistake? You did not make a mistake. How could make mistake? Nilikuwa najiumiza, it was like nilikuwa najiumiza ni kufurahishe. Nakuja huko una strain, then I'm not getting what I want. You understand? What exactly did you want? I wanted something like birthday yangu. Birthday yangu ulifanya nini? Hata huku buy cake. Did you? Nilikuimbia na sauti nzuri. Yeah, uliniimbia, but you saw my friend's birthday. So that's the point unanirusha kwa point yangu Purity. You are influenced by your friends. Hatuwezi ishi hivi maisha hivi. Wanakuinfluence sana. Ndio shida yako hiyo kubwa. Unataka kufanya chenye marafiki zako wanafanya. That's why they are my friends. No, but uwezi ishi kuangalia maisha ya mtu mwingine Purity. You cannot. Uwezi. So mimi naweza sema kwamba nataka nirudie kwa tulikuwa na kitu amazing sana. Na story ya pesa nishajifix, ni kwamba ndakuwa najifanya mambo yangu, and then kitu amenibamba nayo leo ni kusema kwamba she will also ata take part, kwamba atakuwa na contribute kitu kidogo tu, cause pia yeye ako na mambo yake anafanya. So mimi nitakuwa najaribu part yangu na yeye anajaribu part yangu, cause goal yangu kubwa sana ni kuweza kuchange who the mindset kwamba relationship si mambo tuna pesa, kuna mambo mengi sana. Si ulijua plans zangu zote? Yeah, nilijua. Na mbona sasa nilikuwa nishakueleza kila kitu? Zilikuwa kind of slow na singengoja. Ungengoja? Yeah. Si mtoto ufungwa pamba usiku na ngoja asubuhi kutolewa Purity? Mimi sio mtoto. No, as in like I'm just trying to explain to you. Why don't you have patience? Unaitwa Purity, you are pure. Mbona unakosa patience? Why? Nilikuwa nimekuwa too much patient. Kwa kumbuka date tulipatana, when? Nakumbuka. Tume date like miaka hizo? Ilikuwa 1.5 years. Like kujai change hizo siku zote. I was improving. Sikuwa naona ukichange tena. Nilikuwa na improve. Tukianza, yes, naweza sema maybe ilikuwa kwa hiyo situation, but I was improving. So uliniacha kwamba sijanunua TV. Oh, ulinunua TV. Sasa na kadogo, hapo naangalia tu cartoon hapo. Anze sio ni kuimprove. Si ndio? Acha nyumba yangu ilikuwa na slippers spare moja. I have two. Ile longi yake ya maroon iliisha. Bado uko. Umevaa sana. Unajua ukinunua nguo za mitumba, upasi kufua na omo. Sasa mimi ni mjanja. Ni asla, unafua na sabuni ndo. Bado iko fresh, inakalia tu kama yako. Actually, all the memories zenye uliacha hapo, ziko tu hapo. Hakuna kitu kimechange. Ziko tu hapo. Ile nyumba wenyewe inapiga nduru, inakutamani. Yeah, sure. Enyo kusema ukweli, Brian hako ya pesa. Hana chake, like, hana do completely. He's really broke. So, nikiongelea doli, hiyo doli unajua it's so special to me, sababu ukinunua hiyo doli wewe ndo tulipatana. Hapa tutaona. Unajua the good thing is that tunakaa mtaa moja, si ndio? And tulipatana hapa ni NTRM, nilikuwa na ulikuwa unanunua doli. Mimi nilikuwa nimeenda kuangalia viatu zimepanda bei ama zija. Sikuwa nanunua actually. Sikuwa nanunua. Na actually sijainunua.